Niwashukuru viongozi ambao nimeona kwa mahali hapa kwa kunishikilia na kwa kunipenda sana sana sana. Mama kiongozi ambao namfuata sana, Michelle Obama, alisema, "When they go low, we go. When they go low, when they go low, we go high." Tuko pali hapa baba the fifth sababu wale wataenda chini na tutapaa. Tutakushikilia mimi mwenyewe, nitakushikilia kwa vile nimekuwa mwanafunzi wako na mheshimiwa rais wa karibu sana. Karibu sana kumaanisha mambo ya amani muhimu nchini, muhimu sana kwa hii kaunti yetu. Na niko pahali hapa kusema ya kwamba ile tutaendelea kutimiza hapa kwa kaunti yetu na region yetu na nchi yetu ni kuhubiri amani. Amani. Lakini tutawaonya wale, tuambie vile mwenzangu amesema hapa, there comes a time that even your voting behavior changes. And it changes because, Baba, we know that you stand for peace and unity in this country. And that is why your acceptance after you shook hands with His Excellency President Uhuru Kenyatta confirms to us we need to be good students of that gesture. Tuko hapa kusema ya kwamba hawa ni askari wako. Mimi ni askari wako wa karibu sana. Wako na risasi kidogo sana. Wangetaka waongezewe risasi ndio hao askari wawe watafiatua na tunafika pahali target yetu iko. Mimi nikiwa serikali kuu nimekuwa mtu wa kuchora target na kwenda kushika ile target. Kwa hivyo ndio tushike hiyo target hapa, nikikuhakishia mimi kazi yangu naona it is cut out for me. Nitawashikilia wale wanaona nitakuwa maana kuwashikilia hapa viongozi ndio tufike.